So like this is what happened. So after kwenda kukula huko kwa the first restaurant, D hakupenda huko. So we decided to go to another place, and that is Chachoma. But it's quite unfortunate I lost some footages, but sawa tu, hakuna shida. Haki kuna kaa vizuri. Haki kuna kaa vizuri dimbo na tukufikiria. Unajua venye uliniambia late wanataka soil. Utakula nini? Lights.